Wanajeshi wa Urusi wamenyakua jamii zingine 3 kutoka huko mikononi mwa wanajeshi wa Ukraine katika saa chache ambazo zimekwisha kupita na kusababisha idadi kubwa ya maafa au wanajeshi wa Ukraine zaidi ya 1200 kupoteza maisha katika mapigano hayo. Karibu sana katika undani wa taarifa ya muda huu kutoka mstari wa mbele wa kivita, ambako utasikia kila ambacho pia kimejiri kutoka huko uwanja wa vita kwa saa 24 ambazo zimekwisha kupita, ambapo utasikia pia maafa na hasara kadha wa kadha katika mashambulizi hayo ya muda mchache ambao umekwisha kupita. Unaweza pia ukajiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili pia taarifa zetu zote hizi unazipata kwa muda mwafaka kabisa. Wanajeshi wa Urusi wamekomboa jamii 3 katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk na huko mkoani Zaporizhia katika saa 24 zilizopita katika operation maalum ya kijeshi huko nchini Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti jioni ya Jumatatu Novemba 10, 2024, ambapo katika mashambulizi hayo ya ukombozi wa miji hiyo wanajeshi wa Ukraine zaidi ya 1200 wamepoteza maisha katika mashambulizi hayo. Katika kipindi cha saa 24 zilizokwisha kupita, vitengo vya kikosi cha 1435 cha bunduki ya magari, jeshi la pili la kituo cha kundi la vita, vilikomboa makazi ya huko Jinatovinka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk kutoka kwa wanamgambo wa Ukraine, huku vikiondoa kabisa vikosi vya silaha vya Ukraine vilivyozingirwa katika eneo la Krasnomayarsk. Vitengo vya kundi la vita la mashariki vya Urusi pia viliendelea kusonga mbele ndani kabisa ya ulinzi wa Ukraine na kukomboa makazi ya huko Novoye na Sladikoye katika mkoa wa Zaporizhia. Wizara imesema hivyo katika taarifa yake kuhusu hicho ambacho pia jeshi lake la Urusi limekifanya kwa muda wa saa 24 zilizokwisha kupita. Pia wanajeshi wa Urusi walishambulia kwa silaha za usahihi usiku kucha, ikiwa ni pamoja na makombora ya Kinzhal hypersonic katika kituo cha upelelezi wa redio na kiufundi cha Ukraine na maeneo mengine ya kijeshi katika saa 24 zilizopita. Kwa kujibu mashambulizi ya kigaidi ya Ukraine kwenye vituo vya raia katika eneo la Urusi, vikosi vya jeshi la Urusi pia vilitekeleza shambulio la pamoja la usiku kucha kwa kutumia silaha za usahihi, ikiwa ni pamoja na makombora ya Kinzhal yaliyoweza kurushwa hewani na pia kushambulia magari ya angani yasiyo na rubani, kugonga viwanja vya ndege vya kijeshi vya Ukraine, kituo cha upelelezi cha redio cha jeshi la Ukraine, ghala la kuhifadhia makombora ya mfumo wa roketi nyingi za uzinduzi wa Olka, na pia warsha za mkusanyiko na maeneo ya kuhifadhia magari ya angani yasiyo na rubani ya masafa marefu, ambapo malengo ya shambulio hilo yalifikiwa na malengo yote pia yaliyotengwa yalipigwa au yalishambuliwa. Wizara imeeleza hivyo katika taarifa yake kuhusu mashambulizi hayo ya muda mchache ambao umekwisha kupita. Jeshi la Ukraine limepoteza takriban wanajeshi 1225 katika vita na vikosi vya Urusi katika maeneo yote ya mstari wa mbele wa kivita katika saa 24 zilizopita, ambapo kulingana na data hivi karibuni kuhusu operation maalum ya kijeshi huko nchini Ukraine iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi imebainisha hivyo. Na huu ni mchanganuo mzima wa kila brigedi ya Urusi kutokea mstari wa mbele wa kivita dhidi ya vikosi vya Ukraine, ambapo kikosi cha mapigano cha Urusi cha kaskazini kilisababisha vifo vya zaidi ya wanajeshi 130 wa Ukraine na pia kuharibu bunduki 3 za mizinga za Ukraine katika maeneo yake ya wajibikaji kwa saa 24 zilizopita. Vitengo vya kikosi cha mapigano cha kaskazini mwa Urusi vilisababisha hasara katika vikosi 4 vya brigedi zenye mitambo, kikosi cha mashambulizi cha jeshi la Ukraine na kikosi cha ulinzi wa eneo katika maeneo karibu na makazi ya huko Kianitsa, Malaya Konchakovinka, Novaya Sechi, Pavlovinka katika mkoa wa Sami. Katika mwelekeo wa mkoa wa Kharkov pia vikosi vya kikosi cha mapigano cha kaskazini mwa Urusi kulisababisha hasara katika vikosi vya brigedi ya miguu ama askari wa miguu wa jeshi la Ukraine karibu na makazi ya huko Volochansk mkoani Kharkov. Kwa ujumla, katika upande huo pia jeshi la Ukraine limepoteza zaidi ya wanajeshi 130, magari 10 na bunduki 3 za mizinga
ya shambani, ikiwa ni pamoja na hawitzer ya milimita 155 iliyotengenezwa Marekani katika maeneo yake ya mstari wa mbele kwa saa 24 zilizopita. Zaidi ya hayo, vikosi vya Urusi pia viliharibu kituo cha vita vya elektroniki na vituo vitano vya vifaa vya jeshi la Ukraine. Na pia wizara imeripoti ya kwamba kikosi cha vita cha Urusi Magharibi kimesababisha majeruhi au maafa zaidi ya wanajeshi 210 wa Ukraine na kuharibu magari 6 ya kivita ya adui katika eneo lake la wajibikaji kwa muda mchache ambao umekwisha kupita. Vikosi vya kikosi cha vita vya Magharibi vya Urusi viliweza kuboresha nafasi zake za mbele na kusababisha hasara kwa wafanyakazi na vifaa vya vikosi viwili vya brigedi vilivyoendeshwa kwa mashine, vikosi viwili vya mashambulizi vya jeshi la Ukraine na kikosi cha walinzi wa kitaifa karibu na maeneo ya huko Berezovinka na Kurirovinka mkoani Kharkov. Huko Kupiansk pia katika mkoa wa Kharkov, timu za mashambulizi za jeshi la 6 zinaendelea kuwashambulia wanajeshi wa Ukraine waliozingirwa na pia zilizuia kabisa mashambulizi matatu yaliyoanzishwa na vikosi vya kikosi cha 92 cha mashambulizi cha jeshi la Ukraine na kikosi cha kwanza cha walinzi wa kitaifa kutoka maeneo ya makazi ya huko Petrovinka mkoani Kharkov ili kufungua vitengo vya jeshi la Ukraine vilivyozingirwa, wizara imesema hivyo. Kwa ujumla, upande huo jeshi la Ukraine lilipoteza zaidi ya wanajeshi 210, magari 6 ya kivita, magari 10 na bunduki ya mizinga katika mstari wa mbele wa kivita kwa upande huo. Zaidi ya hayo, pia vikosi vya Urusi viliharibu vituo 10 vya vita vya elektroniki na vituo vitatu vya risasi vya jeshi la Kiev. Nacho kikundi cha vita cha Urusi cha Kusini kilisababisha vifo vya zaidi ya wanajeshi 70 wa Ukraine na kuharibu magari mawili ya kivita, ambako vitengo hivyo pia vilipata mstari na nafasi bora na kusababisha hasara katika vikosi vitatu vya brigedi zenye mitambo, kikosi cha ndege cha jeshi la Ukraine katika upande huo. Kwa ujumla, upande huo pia Ukraine ilipoteza wanajeshi zaidi ya 70, magari mawili ya kivita, magari 14 na bunduki 4 za mizinga ya shambani, ikiwa ni pamoja na mfumo wa mizinga ya Paladin yenye kujiendesha yenyewe ya milimita 155 iliyotengenezwa huko nchini Marekani katika eneo hilo la mstari wa mbele wa kivita kwa saa 24 zilizopita. Pia wizara imeongeza kuwa vikosi vya Urusi vilifanikiwa kuharibu kituo cha vita vya kisasa na risasi 6, ghala za mafuta na vifaa vya jeshi la Ukraine. Nacho kituo cha kundi cha vita cha Urusi kimesababisha vifo vya wanajeshi wa Ukraine zaidi ya 510 na kuharibu magari 4 ya kivita ya Ukraine, ambapo wizara imeeleza kuwa vitengo vya kituo cha kundi la vita viliboresha nafasi zake za kimkakati na kusababisha hasara kwa wafanyakazi na vifaa vya brigedi 3 za mitambo, brigedi ya miguu, brigedi 2 za jiga, brigedi ya kushambulia, brigedi 2 za kushambulia angani katika maeneo karibu na makazi ya huko Beletiskoye, Rosi Lukisenburg na Rodinskoye katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Pia huko Krasnoyarsk ikifahamika kama Pokrovsk katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, timu za kushambulia za Urusi zinafanya operesheni kali za kushambulia katika eneo la Denasi na katika robo ya kaskazini magharibi na mashariki mwa wilaya ya kati, na zinaharibu eneo la viwanda la magharibi katika saa 24 zilizopita. Pia zimekomboa majengo 244, wizara imeeleza hivyo. Katika saa 24 zilizopita kupita, vitengo vya kituo vya mapigano vilizuia mashambulizi 7 ya adui yaliyoanzishwa kutoka eneo la makazi ya huko Grishino katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk ili kufungua kabisa vitengo vya jeshi la Ukraine vilivyozingirwa. Zaidi ya hayo, vilizuia pia majaribio mawili ya vikosi vya kikosi cha 425 cha mashambulizi cha Skala cha Ukraine ili kuvunja kuzingirwa katika pande za kaskazini na kaskazini magharibi mwa eneo hilo. Pia vitengo vya brigedi ya 5 ya bunduki ya magari ya jeshi la 51 vinaendeleza mashambulizi katika kitongoji cha huko Vostochin
huko Dmitrovi katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, sehemu ya kusini ya jamii na kuelekea kitongoji cha Zapaden, wizara imeeleza hivyo. Wakati wa kipindi cha saa 24 zilizokwisha kupita, zaidi ya wanajeshi 200 wa Ukraine, shehena ya wafanyakazi wa kivita ya Spartan iliyotengenezwa Uingereza, gari la kivita la Kozaki na malori 6 ya mizigo yaliharibiwa kabisa na vikosi vya Urusi huko Krasnoarmeysk. Kwa ujumla, upande huo Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 510, magari 4 ya kivita na magari 6 katika mstari wa mbele wa kivita kwa upande huo. Nacho kikosi cha mapigano cha Urusi cha Mashariki kilisababisha wanajeshi wa Ukraine wapatao 235 kuuawa na kuharibu magari mawili ya kivita ya adui kutokea upande huo. Katika kipindi cha saa 24 zilizokwisha kupita, vitengo vya mapigano vya Urusi vya Mashariki vilisababisha hasara katika vikosi vitatu vya brigedi vilivyoendeshwa kwa mashine, kikosi cha kushambulia na kikosi cha kushambulia cha jeshi la Ukraine katika maeneo karibu na makazi ya huko Danilovinka, Orestopol na Pokrovskoye mkoani Dnipropetrovsk na pia huko Dobropolie huko mkoani Zaporizhia. Kwa ujumla, upande huo Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 235, magari mawili ya kivita, magari 14 na bunduki 4 za mizinga. Pia kikosi cha mapigano cha Urusi kiliwaua wanajeshi wa Ukraine takriban 70 na vituo vitatu vya kushambulia, ambako vikosi vya Urusi vya Dnipro viliboresha nafasi yake ya kimkakati na kusababisha hasara kwa wafanyakazi na vifaa vya kikosi cha mitambo, kikosi cha mashambulizi ya milimani, vikosi viwili vya ulinzi wa pwani katika mkoa wa Zaporizhia na pia huko Kherson katika eneo la Ivanovinka. Wanajeshi wapatao 70 waliuawa katika upande huo, magari 8, kituo cha rada cha AN/TPQ-36 kilichotengenezwa Marekani, vituo vitatu vya vita vya elektroniki, ghala la risasi na ghala 2 za vifaa viliharibiwa na vikosi vya Urusi katika upande huo. Vikosi vya Urusi pia vilishambulia maeneo ya kupelekwa kwa vikosi vya silaha vya Ukraine na mamluki wa kigeni katika saa 24 zilizopita, ambapo ndege za uendeshaji au mbinu kushambulia magari ya angani yasiyo na rubani, vikosi vya makombora na mizinga. Vikosi vya Urusi vilishambulia maeneo ya muda ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine na mamluki wa kigeni katika maeneo 136. Kikosi cha Urusi cha Bahari Nyeusi pia kilishambulia ndege 4 zisizo na rubani za majini za Ukraine katika siku iliyokwisha kupita, ambapo vikosi na uwezo wa kikosi cha Bahari Nyeusi viliharibu boti 4 zisizo na rubani za jeshi la Ukraine katika sehemu ya kaskazini mashariki ya Bahari Nyeusi. Pia vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vilidungua magari 124 yasiyo na rubani ya Ukraine na roketi 6 za HIMARS zilizotengenezwa Marekani katika saa 24 zilizopita, ambapo uwezo wa ulinzi wa anga ulidungua roketi 6 za mfumo wa roketi nyingi za uzinduzi za HIMARS ambazo zimetengenezwa huko Marekani na magari 124 yasiyo na rubani ya anga. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeeleza hivyo katika taarifa yake ya jioni ya Jumatatu Novemba 10, 2025, ambako pia wanajeshi wa Ukraine zaidi ya 1200 wamepoteza maisha katika mapambano hayo au katika mashambulizi hayo ya muda wa saa 24 zilizokwisha kupita.